utazaa mwizi. Utazaa mwizi. Utazaa mchawi. Haina shida. Utazaa mchawi, utazaa mwizi. Mwizi wa kuiba watu wenyewe. Mimi nilikuwa nimesema muombe msamaha pamoja na wini. Ili mambo yakuwe sawa. Rudiane. Sasa umepewa huyu mimba ataenda wapi? Mimi simrudi. Huyu swala. Simrudi. Huyu baba ndalianda. Usiwani pigia simu. Kuna shopping kidogo nilikuletea hapa. Nashukuru sana nitanisaidia naona hapa. Nashukuru. Asante. Shalo. Ngo kusaidia, ngo saidie kijana wako. Asante sana. Tutaweka tu kwa meza. Asante bunyeke hapo. Asante bunyeke yako. Nampe. Mimi naomba Mungu anipe nguvu hata kazi nimesimamisha. Nimesimamisha kazi kwanza. Juu kwanza nilee mto. Nilee nishukurikie mtoto wangu kula mama. Naona anakula vizuri. Anakula hapa kitambo alikuwa anakula ki tema. Hata alikuwa anakaa hapa chini. Lakini sasa naona anaendelea kurikawa. Sasa yako sawa. Naweza sema asante Mungu. Mali ametoka nyumbani. Wacha kijanangu. Mungu akulinde. Umenisaidia mali pakubwa. Mungu akulinde. Mungu akuonekanie. Ani ni Mungu tu. Mimi nasema tu Mungu akuonekanie. Hello guys, manze, welcome to Msafiri Show guys. Kama kawaida mnajua kenye wewe tunafaa. Mnajua kenye wewe tunafanya guys manze. So guys, leo niliamua nikuje kutembelea Sharon mali yako. So nikakuja, nilipigia mamaka akanipa direction. So nimefika, niko hapa hivi. So mama Sharon, uko aje? Niko salama, nashukuru Mungu. Salama kabisa, nashukuru Mungu kwa wema wake. So hata mimi niko poa. Tuliamua leo tukuje kukutembelea kidogo, tutembelee Sharon. Unajua mafans wanaulizia Sharon yako wapi. Nashukuru, mbarikiwa sana kijana wangu. Nashukuru sana, ulinisaidia pakubwa zaidi. Sharon mambo? Asaya ametulia. Aje jisikia kabisa, lakini kwa Mwenyezi Mungu anaendelea vizuri. Sisa yako afadhali. Tunashukuru Mungu. Ni maombi. Tunashukuru Mungu nabii. Tulipata nabii anatuombea. Anamwombea tisi anapata nafuu. Tunamwombea tu atakuwa sawa. Amen, nashukuru sana. Kila kitu maombi inawezekana. Alafu kuna madawa na mpea za kienyeji kiasi. Zinamsaidia uchafu alikuwa anakula. Sijui nini alikula. Ibidi wewe sijui anakula nini alikula. Kitu nashukuru Mungu anaendelea vizuri. So mama, kuna shopping kidogo nilikuletea hapa hivi. Kwa nataka nikupe direct nisaidie. Nashukuru sana, ubarikiwe kijana wangu. Mungu azidishe na Mungu akuongezee. Usijali. Kuna shopping kidogo nilikuletea hapa. Nashukuru sana, nitanisaidia naona hapa. Nashukuru. Asante. Shalo. Mungu akusaidie. Mungu asaidie kijana wako. Asante sana. Tutaweka tu kwa meza. Asante bini yake hapo. Asante bini mtu yako. Nampea. Asante sana. So far sasa hii nabii anaendelea kufanya kazi vizuri, anamsaidia. Tunashukuru Mungu. Anaombewa. Anakunyuza dawa kiasi. Hivyo, lakini naona tu vile yako ametulia tu, haongei nini. Lakini kukula anakula vizuri. Kula anakula. Tunashukuru Mungu kwa yote. Hata mkono mama. Asante sana kijana wangu. Na babake yako wapi? Hata sijui vile naweza kuambia kijana wangu. Sijui kabisa. Vile hiyo mambo ilijulikana, vile nilijua nikakuja kumwongesha, nikamuza kwa nini akuniambia. Sasa kaniambia, akawa mkali. Unajua mtoto. Ila kusema ukweli, nilikuja ile wezi ongea mingi, lakini nilikuja naye. Donone mambo mingi akushukurika juu. Juu naweza sema mtu damu sio yake ama ni nini. Alienda sasa, vile alienda kazi ya jai. Rudi vile tulianza kuombana, nilikuwa juu nini kumuuliza kwa nini ashukuriki mtoto wangu hivyo. Kula mama. So
ajerudi lakini tangana naye. Hata huyo mwingine wini sijai msikia tena. But Mungu tu ndo atamleta kama atakuja siku moja ombe msama. Juu unajua hata kama ni kibaya ni cha ni cha kuwezi tupa. Lakini namuombea tu mali yako akuja aseme chanzo gani juu au watoto ni maolea kimoja. Hakuna vile nimeseparate watoto eti huyu na huyu. Ati juu huyu sio babake hapana. Juu niko afikia nimepata ndoa. Na tukakaa vizuri sasa juu nili kuja ikageuka lakini namuombea tu Mungu amsaidie na akuja ombe msamaha. Juu mtoto ni wa mama. Lakini nashukuru Mungu huyu anaendelea vizuri. Nabia amemuombea na kunyokunyizwa madawa za kuosha tumbo sijui ugonjwa. Unajua kuna mambo mingi hutokea. So Mungu niliweka Mungu mbele na tukapata huyo nabii nakwambia anatuombea na naona miujiza. Ngaje unajua hata ukio Mungu lazima urikave polepole. Lakini najua atakuwa sawa soon. Sasa yako sawa. Hata kama amenyamaza hivi at least najua sasa yako at least juu ile siku tena kwa daming said ilikuwa narukaruka anasema anasema jina ya Winnie. Je, niliona hivi vitu acha nikwambie kijana wangu. Nilijana huzuni sana. Kabisa. Mpenda na hii. Kama imeisha mama. Imeisha. Mtoto wangu amenisaidia sana. So mimi naomba Mungu anipe nguvu hata kazi nimesimamisha. Nimesimamisha kazi. Kwanza. Juu kwanza nileo mto. Nileo nishukurikio mtoto wangu. Kula mama. Naona nakula vizuri. Hapa kitambo alikuwa nakula ki. Tema. Oh. Hata alikuwa nakakaa hapa chini. Lakini saya naona nandaya kulikawa. Saya kwa sawa. Nadasema asanti Mungu. Mali ya matoka ni mbali. Wacha kijanangu. Mungu akulinde. Umenisaidia mali pakubwa. Mungu akulinde. Mungu akuonekanie. Umenioni ni Mungu tu. Mimi nasema tu Mungu akuonekanie. Unajua kila kitu unarudisha Mungu shukrani. Na tena ukirudisha Mungu shukrani pia unafanya kitendo. Sasa kitendo ulifanya Mungu akulinde upate hiyo nguvu za kushukurikia wengine wenye wazazi wao ziona kwa kitu kwa kiza. Unawaleta kwa mwangaza. Mungu akupe nguvu. Akutie nguvu kabisa. Hiyo tu naweza kuambia. Asante sana, umenisaidia pakubwa. Na hii familia ya Evans, bwana yake. Usinitajie hiyo familia sijaongea hata sitaki kusikia kwanza. Akili yangu iko kwa mtoto wangu. Mambo za kina Evans, afadhali mtoto wako akae hapo ukimwona, usingishe kwa maisha yenye ifai. Juu mimi hiyo maisha yenye nimepitia babake kama akuniambia juusi eti ndio kama sio babake. Wacha mtoto wangu akae, nile mtoto wangu ni muona akio hai. Kuiko kuona akitese, akiteseka. Wini akikuja kuona apate, akuja ombe msamaha, ni sawa. Mimi namsamehe kama mzazi. Lakini, ombe mwenye alikosea. Na naomba Mungu akuwe amepo, akuwe amepona juu kila kitu ni maombi. Atapona tu. Niko na imani juu sasa mali yako, ako sawa. Juliko nafika usiku, anaanza kurukaruka huko. Hadi unakosa amani. Unaona nyumba siti kubwa. Unaona. Sa hii machumba si tunaanza osha ingine tumkatia kule kule ama. Hata hapa. Yeye akikula saa hiyo alikuwa amekunywa uji. Saa hii usi ifai ya kule sana. Hiyo alikuwa ameshakunywa uji. Unajua tena anaku yeye akatai kitu yote lakini unaona saa kula sana itakuwa excess. So lazima pia uangalie. But sasa inaona amechinja kwa sawa, health yake iko sawa, kila kitu. Nakwambia Mungu, huyu ni Mungu. Siyesema ni mimi. Nasema ni mimi ma nimejaribu. Tukiwa pamoja na wewe, ukanishukurikia kumangalia. Lakini sasa hivi amefika ni Mungu ndiye amemponya. So unataka kuniambia kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize but sasa huku nikamwambia kijana kidogo. Hii familia ya kina Evans, kuna mtu mmoja hata amekuja kumuona? Ama Evans mwenyewe amekuja kumuona, unajua ile siku mlifurugana kidogo. Hajawahi kuja hata kumuona. Alipiga simu yangu. Sikushika. Sikuongea. Mimi nilisema sitaki kuongea, juu niliongea nikatosheka.
alidharau mtoto wangu. Watoto wangu wote. Sasa unaona msichana sijui mali yako. Sijui sasa nini ilimfanyikia. But mimi niacha nishukurikie na huyu kwanza. Lakini Mungu amlinde mali yako. Akirudi arudi. Juu watoto watoto wangu. Hakuna mwenye anasema eti si wangu. Unaona? Ni kweli. Sasa Mungu tu asaidie. Au sitaki kusikia stories zao. Hata ikuja kuomba msamaha mimi. Msamaha aombe kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ndio kila kitu. Lakini wache mimi niishi na mtoto. Juwezi niambia aombe msamaha tena arudi achukue mtoto wangu na maisha yenyewe amepitia kijanangu. Haiwezi. Haiwezi. Acha mama. So tuseme kama huyo nabii anakujanga hapa ama wewe ndio unampeleka nga Sharuni huko. Huyo anakujanga. Kwa hiki sahi mara mbili na mtumia fare. Alikuwa ananiuza kama anaweza peleka huyu msichana wangu. Nyumbani, mali yako huko. Kaambia iwezi, wacha nikana hapa kuje. Natuma hiyo fare yenye napata kama mshahara kenye napata kadogo. At least anafanya nini? Nakane. Najua ni vizuri nikane karibu. Ndio nimwangalie. So huko nataka aende kukaa na yeye huko. Hata akiwa kijana wako mtoto imefika, unaweza kubali tena aende eti akae mali. Haiwezi kubali. Sinika tu naye. So unajua kipona tena unaweza taka olewe ama muogope mambo ya. Acha kusema mambo tena sio kama hizo. Mambo ya ndoa nini? Hapa naacha nikana mtoto wangu. Mungu amsaidie. Sasa mali imefika mambo ya ndoa hapana. Mambo ya ndoa, acha unajua mtoto akishapona ndio tutaongea kuhusu ndoa. Tu mambo ya ndoa itakuwa ngumu saa hii. Itakuwa ngumu. Na point jini kama na point mkadie na tunda. Mama unataka machungwa hiyo? Utakula? Machungwa. Sasa. Acha kati acha ni moshe. Mkatie. Tazama. Mama Sharon ni huyo nabii sasa unajua pia sisi tunaweza taka tumuone siku moja. Tunaweza mpata wapi? Kumuona? Kama una uko tayari? Juu naona umetushikilia, umeufuatilia mtoto wangu. Furahia sana na kushukuru sana. Juu atakuwa simekwambia anakuja. So ametufuatilia na mtoto wako sawa, so atakuja. Hivyo nimekuambia hivyo. Unaona amefanya kazi mzuri, kuna watu wengine pia wanaweza taka pia huyo nabii awasaidie, ndio maana nimekuulizia hivyo. Ni tamu mama. Kula, kula. Kula. So wanasikia lakini kuongea ndio shida kidogo. Ya kwa sawa kuongea ndio. Yaani ni kama ile kushtuka. Unaona yule tu mtu ile tu. But nashukuru. Hata kitu ana point nini? Takuwa sawa. Lakini tunashukuru sana. Mungu akubariki, kunifuatilia. Na Mungu nazidi kuambia Mungu akupe uwezo. So nono vile ulio kama ingekuwa wewe. Mimi singejua. Ingekuwa hiyo video. Mungu akuongeze. Yaani siwezi, hakuna kitu ya kuongea. Nikwambia tu Mungu akubariki. Asante. So mimi nita make sure nimekusupport pia mpaka mwisho. In case of anything. Nashukuru hata kwa hizo vitu umeleta, matunda, naona sabuni, vitu kadhaa, nasema asanti. Asanti kabisa kabisa kijanangu. Ubarikiwe kabisa. Mungu akunyu. Yaani unaona mvua ile mtu kumeka huko kunanyesha. Matunda inazaa, unapata mboga, hiyo ndio nakuombea Mungu. Asante. Ile kidogo tuko nayo tunashare tu. Nashukuru. Hata chenye umenifanyia ndio kikubwa. Hata wewe in case of anything kama unataka unahitaji usaidizi wowote unapiga tu simu ile namba yangu. Nasema asante. Ni hiyo kila kitu nitafanya. Asante sana. Asante kwa kutushikilia. Kama nataka nyingine. Unajua huyu, nimekuambia ako na appetite ya kukula. Kukula, ndiye anakula kabisa. Ako sawa. Acha tu akule vizuri arudi na unaona hata nataka hata arudishe. Unaona afya? Nataka sasa ameanza kula, anarudi vizuri. Naona anarudi ako sawa. Anakula vizuri matunda. Na niko na watu wanakuja kunisaidia hivyo ma sister zangu. Namletea matunda hivyo.
Sasa yako saa, nashukuru. Na Mungu akuongoza. Asante sana kwa kutembelea. Na ukuje na utembelee wengine. Yeah. Sawa. Asante. Wenye watakuwa wanataka pia kuja kuona, mtakuja tunakuja na yeye. Asante. So wewe usijali. Sharon atakuwa sawa. Nashukuru. Nashukuru. Sawa mama. Nashukuru. So guys, nitakuwa nawaambia kila kitu venye Sharon anaendelea. Yeah, so stay tuned manze. Na wale mafans pia wanaulizia Sharon anaendelea aje, so ndio yule leo nimewaletea hapa hivi. So mmemuona ako sawa. We hope for the best. Suni atakuwa sawa, aongee vizuri alafu ataongea na mafans wake pia, ndio. Asante, nimeshukuru. Asante, asante. Ubarikiwe na wenzako. Haya. Nimeshukuru sana. Haya. Naombi tu. Maombi tu. Inasaidia. Tumzidi kumuombea. Haya, so guys ni hivyo. In case of anything, then I'll tell you. Yeah.